Thank you.
Sama harus. Lepas pada minggu mungkin itu di jalan. Nama kalian bukan harus wakil. Aboni choice wa kwa kaya
she was only carrying all over. What do you know how bad? But they were my habits. But I come to the program, but then I was going to Yula. Rafael Kalisa, I remember. But I did it. Chacun a parlé de sa vie. On a dit ce qu'il fallait. Oui, moi, il y a ce qu'il fallait avoir tourné ça. A quand on vient de discuter de ma vie, de ma haine, nous dîmes, na, nous dîmes, Bouddha, nous avons dit que nous avons les soins à la maillot, à 5 000 francs, à nous mettre en carré. Haina mtu kaza sabaze diski na nenda yoba na mtu ishambe kwa sabaza diski kwa leo hii. Jambo la kwanza, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ali mwanama wa organization ya endelea wa wakati twara mzee Shetawaya. Makatano uisani le chamana mahabu ni abino ni mzabishie wana amiswa baraka wana alimugaba wazima na mademoiselle zariati hasami iswani haiso etare ya leo amane hali manama organizatori haba etare mausus ikao ililiwa ne mahabu ni abino emoke randania kere fraishen kwa kuduwa basketo rete nikoni wala ba wazama kutalia programu ya machiko manane hiyo de programu ya hii mtora waima walama babara harus ayi radise mtora bana wakati ngo haji aiso lova kiasi nafasi Bwana harusi wakabuye mapesa na nanga mwanao Zehazizi Mwebwani Wanuri kwa hamiliao sifa leo ni nuteli tinizi zadaji Abude ya bo sifejo mapesa ni ati wawo alakesi kabisa kabisa Ukaya sifa leo organizatoria zanda misiana Wanuwara ni mapenani Sifania bwana harusi na mili harusi na nawazani wa bwana harusi Ikao ile armenasyonan Wanuwe ye nifai Kabo wachale o wanite o kweli wa sharia Abude abo garanisa we balashras ah endora bae mapo ya bi
makala mena mama na mdo jiteli alishi shaka kia na hale jani saze program tese disi ikeno kwa na hapu si mtuwa kwa mtuwa mapesi yeni jojia na roole haukana wakwepa na cha na mwa kwa na hapu si watunga na pasi wata mapesa mama haukana mja mta gugu waine director general wa hera teo kumoro bana Felix ikawo uwangu wangu jilikoni uwene hulu na ema na she wangu mshe waji baba Fatima Swali hatamaniye programu yukani yetamaniye mbikawo haka ujatu kuse ye shuhuli yaji baba nanu mjiwe kwa nikani ha dili pra wei mama hula mpili ikasa mama hula mpili jambai Ali Aisha said Ali hata heki siri yetamani bibi na bwana harusi basi na kiwaza mama ukaya yanao mjiliko ni hasayo zemanita hizo ani matwe wachauwa onelea na mbawadisu lechibo la mano ikawdo lichomuwa ni programu ya itora mbunja uskaleo manama bwana harusi lechibo litawa ni woi le mwana hangu hakim shakira hakimu deparata wa imae hakika roya haigi wa harumai shuhuli wando kwenye wano ukawa wando mwana mwana mshe wa mwana harusi atale chibo lijua wanisa programu ya mahabu alino hape ya sekatero zirzita numa pesa ya shikomo wajauli tawali busri muhamed Mbusuri Muhammadu ikawo hilo mwananya wa mwana harusi ikansu zilega hakinu Mbusuri Mahege Faransa abakaya mwanama mwana harusi na madama selo Faransa na madamu Amina na mke maki nibamu mika ni Faransa shao suko wa looga mindamina ni warumeshi wanza Mbusuri Muhammadu atale chibo nijuani sae programo mahabu ya Amina haa saero mapesa ya shikomoru zikume wachawu hii madamo hilali madamo hilali ismaila ikawodo manamana mshewa wana harusu wahi tuma mahamudu ikawo wachawu mefaransa haba kaya wawahi sichotikua kema suya nusu hunda afya mahususu tansisi wa metara tuma hata hale chibo nijouja ya makatenu niguo ya programu mabwe amino bie ya dhili fra mapesa ya shikomoru marahada ya menshi gafali saa etorabu chibwa mahususu mazali wangu Ahmed Zokisa Zokisa lele chibwa mjwani sa ima katelo mazima na alama hapa panudi karibu kwa panudi na mazika sa sozi